Ay, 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 apana, apana, siligonga, siligonga. Ay, chama, ni kapu, wajama, wajama.
wanidalilisha mbele ya plot wewe una hajanchungulia hivi alafu ndo kaseme nini huko nje. Ah uliona nisema ukweli wote basi niamini sio ukweli mimi na wewe. Ukweli gani ule mtu achungulia? Basi nipe muda aongee kwa mwanamke. Na ukosa kuongea na mimi nasema nasema. Hayo hapa tunaomba msamaha. Naomba msamaha. Huyu alitoka huko kutoka juu hivi akiteremka kwa ndugu chini. Kuna kitu alikuwa amebeba ndio kimenifanya ni ya. Kuna kitu ndani mbona anataka na anasema kweli. Ndio kweli ama yonge huo. Hebu angalia hapo ndani, kuangalia hapo ndani, hebu kuangalia hapo ndani ni kweli. Wewe kipenzi, naona nini huko? Nini kwanza? Umeona sasa? Ndio mimi niko nakwambia. Mimi watu wangu tutaka hapa kwenye hii flow. Sasa si unaona, sasa mimi ndio nilikuwa nashangaa ndio nilikuwa nataka kukuambia. Usishtue. Action. Hey, uko mbio sana. Naenda mbio. Uko mbio. Naenda mbio. Njoo tu pole pole. Jivute. Jivute tu. Alafu angalia, akifika hapa akiende kwa ndugu watu mchukue na mchukue direction yangu na sasa njoo tu. Bado sijakata. Ah, ijakuwa piti. Imekuwa piti. Ah, yeye kukimbizana. Yeye kukimbizana. Ah, yeye kukimbizana. Umsichana. Umsichana ni kwa kando sana. Okay, ngoja. Nataka sasa ukamtu kweli. Nataka ukaa hapa. Usimama hapa. Alafu ukiinuza hivi Ah, hiyo yenye alikuwa anakuongelesha ilikuwa fiti. Sasa akaa hapa, simama ni kama simama hapo kwenye ulikuwa. Alikuwa ameshaa hivi, tunasema ngoja simama. Mimi nitakuuliza na wewe nini nini. Ah, huko kuna teleza sana, usikimbie huko. Kimbia huko utamko. Anza, lakini usimtoe ndio. Action. Chundo, wewe nenda hivi upotee. Teka. Sasa unaona, zinaona ya shafanya makubwa. Nini nilikuwa nataka kuja nikuambie? Ah, nieleze wewe nini? Hapa sijui. Si unaona mimi hapa? Wenda. Si unaona? Ngasa.